Boni. Mbona hivyo? Au bado una makasiriko? Hapana, kuna vitu tu viko sawa. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani mapema. Mimi nilikuwa na shida. Chumbani kwangu kuna shoti. Nikiwasha kitu chochote kile, nyumba nzima inazima. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwenda kuangalia kuna nini. Twende basi ukanisaidia. Mambo vipi? Poa. Mama mkali. Nimeenjoy sana kukuona. Shindi mimi. Wewe. Kweli kweli. Taratibu, tunajua watu. Haya kipenzi changu, mama mkali. Mbona ghafla benivu? Kuliko? Ni kweli. Unajua leo kabisa nakuja hapa. Ndio. Tuongelee lile jambo. Jambo. Tunaongea mengi sana. Hebu jaribu kunikumbusha. Si unajua mimi nina mambo mengi. Jambo gani? Kuhusiana mpwa wako na kijana wangu. Umekumbusha kitu cha muhimu sana. Lakini hapa sio sehemu salama. Sio rafiki kabisa hapa. Ni vyema tungepanga sehemu ambayo naamini tulivu tukazungumza haya. Yaani umenikumbusha kitu ambacho Sasa tutaongelea wapi? Na muda unaenda na tunavyoelekea hivyo tutakuja kudhalilika. Sio jamii itatuchukuaje? Itatupokea vipi? Ili tunusuru kabisa. Ili kwanza litaki kulala. Tuangalie namna ya kukutana. Sijajua ni kwako au. Mimi nafikiri siku zote hata kwako panatosha kule. Ila usisahau mchuzi wa pweza. Wewe tena umeanza mambo yako. Unajua napenda udavu. Kwa kupenda vitu vya uchachu udambu tena. Ndio asili yetu hiyo. Usijisahau. Usijisahau. Baba. Wewe jikanyage tu ya mambo ya Sabaya. Mbona hamna shoti hapa na umeme upo? Tasi hapo inawaka. Boni bwana. Mimi mweza kunikuwa nawasha hapa tangu asubuhi. Nimekataa kuwaka. Sijui kwa nini mwasha imewaka. Wewe, mkuja kwanza. Mheshimu mumeo basi. Wewe vipi? Yeye ndo ananivunjia heshima. Alafu hayo mambo ya mume wangu hapa yamefuata nini? Sikia nikwambie. Hichi ninachotaka kunifanyia. Kama mume wako akija kujua, mimi ndo nitaonekana jao, sio wewe. Sawa? Boni bwana na wewe, mambo cha utoto. Wewe vipi wewe? Ndio mwingine sijui kama ni zamwamwa yani. Hii niliti mpaka ndani afu nakuja niondoke hivi hivi.
Karibu. Karibu, ingia ndani. Hongera shoga yangu, maana umejua kujizatiti. Napambana, maana kutegemea mabana zilipendwa. Hata mimi naona vitu from Dubai kabisa. Kutoka Dubai. Na hapa natafuta connection kutoka Uturuki ya viatu. We. Tutie na shoga yangu. Yule mama yako mkwe pale kafika lini? Yaani wewe acha, nachoka kipenzi. Una haki uchoke, lakini inabidi tu kubaliane nayo. Maana yule pale mama yako mkwe. Na wewe usitaki kunichanganya. Nimetoka kwa nyumbani, nishatibuliwa. Sasa usitaki kunitapikisha hapa. Yaani usinichefue kabisa. Nimekuja ili tukae tupige story, tuenjoy. Basi yaishe. Asa wewe nengeneka, nitakuacha na duka lako. Sasa hivi ulikuwa umebaki mpweke hapa. Akati naingia nimekutana na kijana hapo nje na vinywele hivi. Kijana gani tena? Asije kakatoka humu. Amna shoga yangu. Kutoka humu ni uongo. Huenda itakuwa katoka chumba cha jirani hapo. Wewe jichekeshe tu, usije ukajisaulisha kama wewe ni mke wa mtu. Shoga yangu, mke wa mtu bongo. Naona leo ndio mmoja unitembelee. Yaani mtu wenyewe na mumeo mmepanga chumba kimoja tu. Alafu unataka kila siku tuje kukusalimia kweli? Ulivyoshupalia. Mme. Vipi kwa shoga yangu? Haya, ndo kama hivi tumekuja ambapo mume wako akisafiri tutakuwa tunakuja kutembea. Haya. Aha, mzee. Shikamoo. Shikamoo makelele, heshima pesa. Na sijafata hiyo. Ningetaka hizo shikamoo ningezunguka milango yote huko. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya pesa yangu. We unajua kabisa mkataba wako umeisha. Nimekaa nasubiri pesa uleti. Nimekuja mwenyewe nataka pesa yangu. Naomba univutie sopera kidogo. Kwa sababu mambo yangu yameenda kombo safari hii. Nipe angalau wiki 2-3 hivi nitakuletea pesa yako. Subira ni mtoto wa jirani, ukitaka nikakuitie. Na sijamfuata yeye. Kilichonileta ni pesa yangu. Kwa nini uniambie mambo hayo? We unajua wazi kabisa mkataba wako umeisha. Unanisumbua kwa sababu gani? Kijana, maisha yako siku zote tafuta pesa. We unahangaikia penzi lako tu la kipumbavu. Kwa nini? Hii dunia ingine. Changamka kutafuta pesa. Mimi unaniona hapa mwenzio nimeonga paka magari. Lakini nilibalansi maisha yangu nikajenga vibanda vyangu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi ni pesa yangu. Kutokana na hayo uliyozungumza nakupa siku 7 tu nipate pesa yangu. Wewe endelea kukumbatia penzi lako la kipumbavu hilo. Unaniangalia? Macho kaa nduza. Ulete pesa yangu. Najua katika vitu ambavyo mimi sipendi mimi nimekushawishwa. Sasa nichoshe gani zaidi? Sasa ndio nini kusimamishana hapa barabarani kila mtu anayepita na tutazama sisi. Hivi wewe utaendelea kwa hivyo mpaka lini sasa? Hao watu wewe unaogopa watakufanya nini sasa? Ya mimi michongo mimi sipendi. Na nishakwambia kama nataka tuendelee na mahusiano. Mambo yasiwe hivi. Sawa, nipe nichukue.
Hivi kijana, una mapenzi ya dhati na mjomba wangu au unataka kumlagai chovye chovye tu? Nisikize nikwambie. Mimi nimesoma elimu ya viumbe. Kimuonekano wako una mapenzi ya dhati na mjomba wangu. Isipokuwa tu ameadaika na hiyo rangi. Yaani nikiwa na maanisha, kuanzia sasa hivi ninapozungumza, sihitaji ukaribu wa aina yoyote na mjomba wangu. Yaani kuanzia, yaani hivi ninapozungumza, kama bila shaka utakuwa na namba zake. Futa. Unajua futa? Futa. Mzee WhatsApp, FB nini? Kote pauza, sihitaji chochote na mahusiano. Hivi naanza na wewe. Alafu namalizia kwake. Potea! Wewe unaendaje huko? Wewe usinigilini kiakili wewe. Nipo na tuchapo. Njoo na chukulia. Warete pole yangu mie ninayempikia mume wangu, akirudi anakuta chakula cha moto tena originali. Bibi we vipaseli. Nimekuelewa Mpona. Fanya ujue sasa na mitambo. Maana naona kuna kitu unakitafuta. Haya, nimekutaja jina. Nimetaja jina lako. Mimi mtu mzima naelewa. Nengeneka. Mtu asiongee. Nikiongea tu naongea na wewe. Nimekutaja bibi wewe. Samahani, uje taratibu. Kama wewe mwanamke kweli, toka humo ndani, njoo hapa nje tuonyeshane show. Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi. Toka humo ndani. Mbona umejifungia ndani? Wewe ndio umenikimbia. Umejifungia ndani. Toka, nikuonyeshe. Asa mbona unakimbia? Kumbe nyama tu hizo mdomo utakuponza. Toka nje sasa nikuonyeshe shuruba zangu. Yaani na hizi hasira nilizotoka nazo huko zote ningekumalizia wewe. Kuda dadeki kubaba babako.